Hii ni kazi ambayo ilikuwa abandoned way back in the 90s. Just derelict buildings. Na kwa muda wa mwaka moja na nusu, nina furaha tele tukiwa hapa tena, tukiwa sasa, tunaifungua kirasmi, na tukiwa tumeingia, na tunaona wananchi wa sehemu hii, wakitibiwa na wataalamu wetu ambao wako hapa. Tunawashukuru sana. Asanteni sana. Na hii ni kumaanisha ya kwamba, tukijikakamua kama viongozi, tufanye kazi pamoja, tuwaweza kubadilisha maisha ya wananchi wetu. Hii ni hospitali ambaye kwa eneo hii ndio itakuwa referral hospital ya zile hospitali ndogo ndogo ambazo tumekuwa tukijenga katika sehemu mbalimbali. We have built now 19 and we are almost complete to building 24. Hospitals that have treated over hundreds of thousands of Kenyans in the last 2 to 3 years. Hundreds of thousands of Kenyans who ordinarily would have had no choice but to look for private facilities which were very expensive. Now they have public facilities available to them. Shughuli ya kujenga mahospitali kule mashinani katika mji huu wetu wa Nairobi imereduce caseloads ambazo zilikuwa zinaenda Kenyatta Hospital kwa sababu hawakuwa na pahali pengine pa kwenda. Lakini kwa sababu ya hii, wananchi sasa hawatembei mbali na gharama kubwa.